kuhama kutoka ACT Wazalendo mpaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Karibu. Asante mheshimiwa. Kweli nimehama kutoka chama cha ACT Wazalendo na nategemea wiki hii kujiunga na chama cha Chadema. Mwenyezi Mungu apendapo. Sababu kubwa ya kuhama ndio sichofikiria, sicho nilichokikuta. Nilifikiria kwamba kwa jina la chama lilivyo, kwa itikadi ya chama ilivyo na falsafa ya chama, nilitegemea kama tungalisimamia sawa sawa, tungalifika mbali. Katiba yetu mzuri, itikadi yetu ya ujamaa wa kidemokrasia, kwa hiyo sisi ni waumini wa demokrasia, na falsafa yetu ni siasa na maendeleo. Lakini hiyo katiba ipo, lakini haitekelezwi ipasavyo. Hiyo itikadi ya demokrasia ya utu na demokrasia, lakini demokrasia ngumu sana kwa ACT. Wakiamua watu wachache, basi nyinyi hamna nafasi ya kupigi wala kubadilisha pale mnapoona kwamba walichokiamua sio sawasawa. Hiyo ugonjwa ule wa CCM zidumu fikira za viongozi na ACT wamebeba ambacho sisi tulika CCM kwa tabia hizo ambazo sio sahihi katika chama cha kidemokrasia. Imefikia chama chetu kuitwa CCMB. Na ukifuatilia kwa undani, basi hilo jambo linaonekana kwamba sisi hatuna upinzani wa dhati na kweli kwa Chama cha Mapinduzi. Huwa tunatumia propaganda na maneno ya matumaini kwa wananchi kuonyesha ni wapinzani wa CCM, ili hali kusema sicho kiko ndani ya moyo wetu. Kini mfano muhimu ni baada ya maridhiano ya Dodoma kati ya vyama vya siasa na wadau wa siasa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikaundwa kamati, sisi kiongozi wetu Bwana Zitto akawepo kwa kamati hiyo. Tukasema kwamba tumefanikiwa, maridhiano yetu yatakuwa ya heri na uchaguzi utakaofuata utakuwa huru na kwa haki na kweli. Rais Samia dada yangu akaahidi kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, tutaheshimu maridhiano na tutafanya mabadiliko kinyume na yale yaliyotokea. Lakini wakati wa uchaguzi 2024 yakatokea yale, hakuna maana ya maridhiano wala makubaliano. Watu wakauawa, watu wakanyang'anywa ushindi, watu wakapiga kura. Isipokuwa tatizo, hali ilikuwa zaidi ya mwaka 2020 na 2010. Nakumbuka mtu wa kwanza kutoa kauli kwamba hatutashiriki uchaguzi mpaka katiba na tume ya sheria ibadilishwe kwa sisi Wazalendo kufikia kwa PC wetu. Chadema akaja na
wakaja na hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Kilichosikitisha, ndugu mwandishi wa habari, tulioanza kusema tukashindwa kutekeleza lile tulisema, waliofuatia Chadema na no reform no election wakatekeleza kwa 100% kutoshiriki katika uchaguzi. Sisi tulioanza tukalegeza kamba, tukawa wanafiki. Tulipokuwa wanafiki, tumeingia katika uchaguzi, yametokea mambo kushinda 2024, kwamba ule mtazamo wetu ulikuwa ni sahihi, lakini ukawa sasa kwa kuwa tumeshaanza kuyumba, sisi hatuna jina lingine ya wanafiki ambao tuliingia katika uchaguzi kwa ajili ya kuhalalisha uchaguzi kwa maslahi ya CCM. Na viongozi wetu ndio walioasisi mpango huo. Hivyo tunavyosema viongozi, madalali wa serikali ya CCM, watu waishi, wanauza ishu. Mbaya zaidi, tukatoa tamko kwamba tuitambui matokeo ya uchaguzi, na vyombo vya nje na vya ndani vya watazamaji wa uchaguzi wakasema haukuwa wa kidemokrasia. Na tutambui uchaguzi, tutambui rais, tutambui mbunge. Chadema nao wakasema hilo, watutambui rais, atutambui uchaguzi, na wakaongezea uchaguzi haukuwepo kwa sababu haukuwa uhuru na haki, na watu wameuliwa kwa wingi sana, na wanapiga kelele sana kuhusu hilo. Cha kusikitisha, siku ya kuamua kuapishwa rais aliyechaguliwa, ambao sisi ACT tulisema kwamba uchaguzi hatutambui, ACT wakawapeleka wawakilishi kushiriki katika tukio hilo kwa hazimu la kuhalalisha urais wa Samia. Hapo nikasema inna lillahi rajiun. Huu ni mwisho wa ACT kuonesha unafiki wa ya juu kabisa kwa Watanzania. Hilo la muhimu sana kwanza. La pili, mimi mwenyewe nilikuwa naikosoa kwa kuamini kwamba changu cha moja mabadiliko wazi, itikadi yetu demokrasia, ikawa nakosoa hayo mambo na wengine kadhaa wakaanza mpeleko ndani ya chama na ambayo anaona anakwenda kinyume na demokrasia na katiba yetu. Ikaonekana ni msaliti, ni mfiki. Ikafikia viongozi wa ngazi ya juu kuniambia unaje mnafiki, eti tu kwa sababu nasema fikira yangu, maoni yangu, na hiki ni chama cha demokrasia. Basi mimi nikaamua kama kiongozi mkubwa ananiambia mimi mnafiki, nitafanya kazi na nani? Taaminiana, tutakuwa waaminifu, taaminiani. Nikaona kwamba uvumilivu una mwisho wake. Nikaona bora niingie chama cha Chadema ambacho kimeonyesha demokrasia ya hali ya juu katika uchaguzi wake, kinaonyesha
misimamo yao kabisa, wataki vyeo, wataka wananchi wapate manufaa na haki ipatikane, na demokrasia ya kweli ipatikane, na uchaguzi huu wa haki, wapatikane viongozi kwa njia ya haki ya halali, kama ambacho kinapambana sasa hivi, na serikali sehemu inajua kwa chama sasa hivi ambacho kinavania haki inayostahiki ni Chadema.